Dar es Salaam Derby ni kesho. Azam FC dhidi ya Young Africans, moja kati ya dabi ambazo kwa hivi karibuni zimekuwa zinakuwa dabi zenye ushindani. Umewatazama Azam FC chini ya Florai Benge, lakini pia Yanga dhidi ya Pedro Gonçalves. Tunaenda kushuhudia dabi ya aina gani hapo kesho? Bonge moja la mechi yenye hadhi ya ligi kuu Tanzania bara. Hii ni miongoni, unajua nishaziweka kwenye fungu. Kuna mechi ya ligi kuu Tanzania bara na kuna mechi yenye hadhi ya ligi kuu Tanzania bara. Hii mechi ya Yanga na Azam FC ni mechi yenye hadhi ya ligi kuu Tanzania bara. Miongoni mwa mechi chache ambazo siwezi kuacha hata theluthi kuziangalia, kwa sababu ni mechi ambayo itatupa moments bora za kimbinu kutoka kwa makocha wote wawili. Kwanza Pedro Gonçalves, uzoefu aliokuwa nao, moja kati ya makocha bora sana na wakubali. Pili kwa Florai Benge, kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana, kocha mkubwa barani Afrika. Tatu, ubora wa kikosi cha Young Africans. Sibula vizuri ni moja kati ya ukizungumza kwenye utawala wa mpira Tanzania, Young Africans ndio timu ambayo imeutawala hivi sasa mpira wa Tanzania. Sijui unaelewa vizuri. Ni fact, sio maoni. Young Africans ndio timu ambayo imeutawala mpira wa Tanzania. Iwe kwa njia yoyote ile, Young Africans imeutawala mpira wa nini? Wa Tanzania. Ukija kwa quality ya mchezaji mmoja mmoja, Young Africans wana wachezaji wengi bora. Na nimesikia kwamba Pacome Zouzoua pia anaweza akarejea kwenye huu mchezo. Umeona utamu unapoongezeka hapo? Umeona utamu unapoongezeka hapo? Simula vizuri. Hakuna visingizio. Lakini muangalie mtu kama Aurelio Dep. Mpaka hivi sasa ana goals 6 kwenye ligi kuu Tanzania bara. Prince Dube ana goals 7. Juu yao yupo Fabrice Ngoi wa Ngoi. Kwa hiyo ina maana safu ya ushambuliaji ya Young Africans, wale washambuliaji wake wawili, wametengeneza goals 13 msimu huu. Sijui unanielewa vizuri? Kwa ina maana hapa Azam FC wanaenda kukutana na testi ya washambuliaji ambao wana uchu wa magoli, uchu wa kufunga. So kama wakina Twaribu Nur, wakina Mamadou Yoro Diaby, wakina Fuentes Mendoza hawakujipanga ipasavyo, pengine labda golikipa akiwa Zuberi Foba ama Aish Salum Manula, wanaweza wakawa wanakuta mipira ipo kambani. Sijumla vizuri. Hiyo ni sababu ambayo inafanya mchezo huu kuwa na hadhi ya kipekee ya ligi kuu Tanzania bara. Hiyo ni sehemu ya ushambuliaji Young Africans na eneo la backline la Azam FC. Lakini hili eneo la backline la Azam FC, ukiangalia kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, wameruhusu magoli 4 tu. Kwa ina maana ni safu moja ya ulinzi ambayo ni imara kweli kweli ya Azam FC msimu huu. Magoli 2 of course. Ndio tunaenda taratibu sasa. Tunaenda taratibu kidogo. Kwa hiyo wakati safu ya Young Africans ambayo imesheheni washambuliaji waliotengeneza magoli mengi kwenye ligi kuu Tanzania bara, huku magoli 6, magoli 7, jumla magoli 13, wanakutana na safu nyingine nzuri ya ulinzi ambayo imeruhusu pia magoli machache kwenye ligi kuu Tanzania bara. Safu ya ulinzi ya Azam FC magoli 4. Kwa ina maana Aurelio Dep, Prince Dube hawezi kukutana na nafasi kirahisi tu za kufunga. Hapa kuna kazi ya ziada inabidi wafanye chini ya uongozi wa hawa mabeki nimewataja, wakina Mamadou Yoro Diaby, Twaribu Nur, wakina Fuentes Mendoza, wakiongozwa na golikipa wao Aish Salum Manula ama Zuberi Foba. Mbona balaa linapoanzia hapo? Lakini ukija kwenye safu ya ushambuliaji ya Azam FC, kuna mtu anaitwa Jean-Jacques Ngita. Huyu Mkongomani huyu. Kaitwa kwenye timu ya taifa ya Kongo ana 23. Kijana mdogo kabisa. Katika dirisha dogo tu aliloingia hapa na kufanya vurugu na magoli kama 4 hivi. Mtu pekee ambaye nina wasiwasi naye ni Japhet Kitamba la Bola. Jitu kubwa, jitu mwitu msitu.
sio clinical finish. Yaani tangia msimu umeanza nafikiri ana magoli na sijui 3 sijui 4. Yaani hana magoli mengi. Sio clinical finish. Kwa mtu pekee ambaye Young Africans wanapaswa kumwangalia kwa ukaribu sana ni Jean-Jacques Ngita ambaye ndo anaongoza safu ya ushambuliaji ya Azam FC hivi sasa kwenye kufunga zaidi. Yuko clinical sana. Lakini enda kutana na ukuta wa Young Africans, ukuta wa chuma, ukuta nondo. Bahati mbaya taarifa ambazo zilizopo ni kwamba inawezekana Ibrahim Baka akakosa mechi ya kesho. Kama Ibrahim Baka atakosa mechi, kidogo naweza nikaingia na wasiwasi na ukuta wa Young Africans, kwa sababu utakuwa chini ya Bakari Nondo Mwamnyeto na Frenkie Asinki, ambao hao bado hawajatengeneza combination yao kwa muda mrefu, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kapteni msaidizi wa Young Africans Dickson Jobu yeye ameumia na atakosa msimu mzima. Young Africans, moja kati ya siri kubwa ya mafanikio kwenye kikosi chao ni ile safu ya ulinzi ambayo ilikuwa inaongozwa na Ibrahim Abdullah Baka, Dickson Job, alafu nyuma yao yupo mwamba mmoja anaitwa Djigui Diarra mikono 100. Ule ndio uti wa mgongo wa mafanikio ya Young Africans. Kwa kama watawakosa hawa watu wawili muhimu, Ibrahim Baka pamoja na Dickson Job, ina maana kuna eneo lazima Young Africans hapa wataregarega, kwa sababu hao watu wawili Frenkie Asinki na Bakari Nondo Mwamnyeto hawajacheza kwa muda mrefu labda na kuelewana. Of course ni wachezaji professional, wanaweza wakacheza vizuri, wala hilo hakuna shida, lakini wasiwasi wangu huko hapo, kama Ibrahim Baka atakuwepo, ule ni ukuta wa chuma. Jean Ngita atapata wakati mgumu sana, kwa sababu mwamba anafika kweli kweli. Bakari Nondo Mwamnyeto tangia ametoka kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars amekuwa bora sana. Bakari Nondo Mwamnyeto cheza mipira ya vichwa, mipira ya juu yote anacheza yeye, afika sana kwenye matukio Bakari. Kwa hiyo itakuwa vita kati ya safu ya ushambuliaji ya Nandia Azam FC na safu bora ya ulinzi ya Young Africans chini ya mtu anaitwa Djigui Diarra mikono 100. Sasa hii ni shughuli nyingine ambayo Azam inabidi waifanye, kwa sababu kuna kumpita Ibrahim Baka labda na Bakari Nondo Mwamnyeto ama Frenkie Asinki, alafu kuna kazi ya kumfunga Djigui Diarra. Unaona balaa lingine? Kuna kazi ya kuwapita Bakari Nondo Mwamnyeto, Frenkie Asinki labda na Ibrahim Baka, alafu kuna kazi ya kumfunga Djigui Diarra. Hii ni shughuli nyingine tofauti kabisa. Anafanya saves nyingi sana bora ambazo zinawafanya Young Africans kupata alama 3 muhimu. Best goalkeeper kwenye ligi yetu, sio vizuri. So ukiangalia udambudambu wote huko kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la backline, eneo la goalkeeping, huko Heshimanula, huko Djigui Diarra, unakuja kupata mechi yenye hadhi ya ligi kuu Tanzania Bara. Ni aina ya mechi ambazo mimi huwa siachi hata theluthi kuziangalia. Eneo la mwisho ambalo linaweza kaenda kuamua sasa huu mchezo ni eneo la katikati mwa uwanja. Pale kutakuwa kuna bato ya aina yake, ufundi, maarifa, subira vizuri, ubabe. Hapa unakutana na mtu mmoja anaitwa Mohamed Damaro Kamara. Kazi chafu. Huyu na Faisal nafikiri moto utawaka huu. Subira vizuri, hapa moto utawaka hapa. Unakutana na mtu mmoja anaitwa Duki Abuya. Uwezo mkubwa wa kiufundi, mapafu ya mbwa, anakimbia eneo kubwa la uwanja. Hapa katikati unakutana na mtu mmoja anaitwa Maxim pia Nzengeli. Mapafu ya mbwa, kimbia eneo kubwa la uwanja, versatility yake ni nzuri mno. Ana uwezo kutokea sehemu yoyote ndani ya uwanja. Kwa Azam FC kuna mtu mmoja anaitwa Himidi Mao Mkami. Mtu chuma na yeye. Hapa kina Max Nzengeli hapa na Duke Abuya ama Alan Okelo wajiangalie sana, maana mwamba anafika kweli kweli. Nani? Himidi Mao Mkami. Huyu anaichezea Azam kama ametumwa na kijiji. Simula vizuri. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Faisal Salum Feitoto Abdallah Sukari. Magoli 6, assist 5. Amehusika kwenye goals 11 msimu huu. Watu wasahau hilo. Simula vizuri.
Lakini mwalimu kama atataka kupachanganya na udambudambu kuweka pale katikati, mwalimu anaweza kaanza na labda na James Akaminko pia. Tunafahamu ubora wake na consistency. Tangia amefika Azam FC, huyu ni mchezaji ambaye amedumu kwenye kiwango bora kwa muda mrefu kwa wageni. Na ndio maana amekaa muda mrefu bila kutoka. Kwa hiyo hapa unapata bato ya aina yake. Damaro Kamara, Duke Abuya, Max Nzengeli, simula vizuri. Hatari tupu. Alafu kuna Faisal Salum Feitoto Abdallah, Imidi Mao Mkami, alafu unakutana na James Akaminko. Bato ya maana sana, hapa unapata mechi. Simula vizuri. Burudani ya aina yake, hapa sasa ndipo patakapoamua mchezo. Tuende kumalizana na hili kabisa kwenye huo mchezo. Nimekutana na baadhi ya komenti na wadau mbalimbali wakilizungumza hili. Mechi hii inaenda kuleta taswira ya ubingwa msimu huu, kwa sababu baadhi ya watu nimesikia pia wanaenda mbali zaidi na kusema kwamba kama Young Africans atashinda dhidi ya Azam FC, basi watu wengine wasahau kuhusiana na mbio za ubingwa. Hili kwako limekaaje? Kwa sababu inaonekana kama wakumzuia Young Africans atakuwa ni nani kama hata Azam FC watashindwa kumzuia, na gap la point kati yake tukitazama na Simba ni alama 5. Twende hapo. Yes, of course. Lakini bado pia kuna mechi za kupinduka. Yaani bado kutoa moja kwa moja ubingwa kwa Yanga. Of course kwa nature ya ligi yetu unaweza kusema kwamba Yanga kweli akishinda mechi ya Azam anaweza akajitengenezea mazingira mazuri zaidi ya kuchukua ubingwa. Lakini kwa kumpa ubingwa moja kwa moja hapana, kwa sababu kuna mechi za marudiano. Bado watacheza tena na Azam FC. Yanga tena watacheza na Simba. Simba vizuri. Pia kuna mechi zingine ambazo Young Africans amekuwa hapati matokeo mazuri. Young Africans ana ratiba pia ya Mtibwa Sugar, nakumbuka atatoka kama mechi 3 hivi nje ya Dar es Salaam. Kwa kuna eneo anaweza kadondosha alama. Simba vizuri. Lakini pia anaweza asidondoshe. Anaweza pia kama ambavyo huwa inatokea. Kama ambavyo inavyokuwa ikitokea. Lakini kwa kiwango cha siku za hivi karibuni cha Young Africans anaweza kadondosha alama. Simba vizuri. Lakini mechi ya Azam FC ni mechi ambayo kweli kabisa inaweza ikatoa taswira ya Young Africans kujihakikishia ubingwa ama kuletewa challenge na Azam na Simba, kwa sababu watu wasahau pia Azam na wao wakishinda hiyo mechi watakuwa wanazidiwa na Yanga alama 5. Sio ni vizuri. Kwa hiyo watakuwa wamefufua matumaini ya kugombania nini? Ubingwa. Umeona balaa linapoanzia hapo. Kwa hiyo Azam na yeye atajitoa kwa udi na uvumba kuweza kushinda mchezo. Lakini kama wasipowafunga Young Africans, ni kweli kabisa kutakuwa kuna mazingira magumu ya Azam na Simba na timu zingine kuweza kuchukua nini? Ubingwa mbele ya Young Africans. Kwa sababu Azam FC ni moja ya timu viboko kabisa vya Young Africans. Yaani Azam FC ni kiboko kabisa kwa Yanga. Kwa sababu kwenye mechi 6 walizokutana za hivi karibuni, Azam FC ndo kamburuza Young Africans mara nyingi zaidi kuliko hata Simba. Kamchapa mara 3. Kwa hiyo matumaini ya mashabiki wengine ambao wanaiombea Yanga mabaya yapo kwa Azam FC, kwa sababu Azam FC anaonekana zaidi kumkazia Yanga mara nyingi kuliko timu yoyote ukitoa Simba Sports Club. Simula vizuri. Kwa hiyo hii ni mechi mojawapo ambayo inaweza ikatoa pia taswira ya ubingwa, kwa sababu Young Africans ni nadra sana kudondosha alama kwenye ligi yetu. Ni nadra sana. Na anakutana na mechi chache sana ambazo zina ushindani kwa kweli. Niwe mkweli, Young Africans ni moja kati ya klabu ambayo inakutana na mechi chache sana zenye ushindani kwenye ligi yetu. Sio quality yao kwamba ndio inafanya hizo timu nyingine zionekane kwamba haziwezi kubato nao. Kuna quality na kuna mpira wetu wa Tanzania. Simula vizuri. Yaani kuna huo ubora, sio kwamba Young Africans hana ubora. Ana wachezaji wengi ambao wana ubora. Lakini pia kuna mpira wetu wa Tanzania, ambapo huko nyuma sasa kwenye mpira wetu wa Tanzania kuna mambo mengi meusi yanayofanyika ambayo ukiongea watu wengi inawezekana hawayaamini, lakini yana ukweli ndani yake. Simula vizuri. Kwa hiyo unakutana na mechi nyingine rahisi na mechi nyingine ngumu. Na ndio maana nikwambia hivi, kuna baadhi ya mechi unasema hizi zina hadhi ya ligi kuu Tanzania bara. Hii mechi ya Azam FC na Young Africans huwezi kukutana na mambo meusi.
unapigwa mpira kweli. Yani Africans akishinda anashinda kwa uwezo. Azam FC akishinda anashinda kwa nini? Kwa uwezo. Na inabidi uwape sifa zao. Lakini kuna baadhi ya mechi kwenye ligi kuu Tanzania bara behind the scene kuna mambo meusi. Ambapo kiuhalisia sasa hizo mechi huwa zinapakwa sana grease. Yaani tunashinda kilaini mno. Na moja kati ya wanufaika Young Africans na wenyewe wamo. Hizi timu kubwa hizi ni wanufaika wakubwa wa kupakiwa grease. Mechi zinarahisishwa mno. Mechi zinarahisishwa mno. Kwa hiyo na ndio maana mimi nakwambia kuna mechi chache ambazo mimi naweza nikakaa nikaangalia kabisa bila kupoteza, yani kupepesa macho. Mechi chache mno ligi kuu Tanzania bara. Chache mno. Moja wapo ni Azam FC na Young Africans. Hii ni mechi ambayo usiniite. Kwanza sitakagi hata mtu aniite. Staki. Ni mechi chache. Simpembeni kila kitu. Na kuoga niko busy sana kufuatilia mechi. Kwa sababu ni mechi ambayo inatupa moments bora. Mechi nyingine nakuoga ni ya Azam na Simba, Yanga na Simba. Na siku hizi JKT Tanzania na wenyewe wameanza kunivutia. Pamba Jiji pia. Uliona mechi ya Pamba Jiji na Azam wewe? Bonge moja la mechi. Sio vizuri. TRA pia na wenyewe wanaanza kunivutia. Na baadhi ya mechi zingine wanaanza kuleta ule ushindani. Wanaanza kuleta ule ushindani. Kwa mfano Dodoma Jiji na Simba ulionaje ile mechi? Au Singida Black Stars wakutana na Simba unaonaje? Au Tanzania Prison ilivyokuwa na Young Africans. Au Tanzania Prisons. Na sio tu na Young Africans. Tanzania Prisons wakicheza Mbeya. Iwe na Simba, iwe na Yanga, moto unawaka. Mbeya City wakicheza na Simba au na Yanga, Mbeya, moto unawaka. Ndio aina ya mechi ambazo tunazitaka. So, yani timu inashinda easy, yani hata jasho hakuna. Mimi hizo mechi woga sizikubali. Simula vizuri eh? Yeah, of course. Kwa hiyo kwangu mimi hii ni crash ya aina yake kwa sababu ina vitu vingi bora. Tena nilikuwa nimesahau pia kiwango cha Idi Suleiman Nado. Yupo katika kiwango bora sana. Africans inabidi wawe naye makini mno. Lakini tumeanza kuona Alan Okello kidogo baada ya kufunga goli kidogo juzi kapiga foul anaanza kuja yani. Si mla vizuri. Kwa kuna eneo tutapata ubora wa mchezaji mmoja na kuenjoy, alafu kuna eneo tutapata ubora wa kimbinu kutoka kwa makocha wote wawili, alafu tutapata ubora wa timu kama timu. Hiyo mechi sio ya kukosa ndugu yangu Salome. Asante Kev. Dar es Salaam Derby. Asante sana ndugu yangu.